mtoto. Wewe. Toka saizi umeka mimi najua ushamaliza kufua vyombo vijaosho mwa ndani, ndani ya kujasafishwa. Kwani maji wewe ni maji haya. Sabuni hii hapa. Fua hizo nguo. Unanielewa si yule? Yaani muda wote mimi nimekaa najua ushamaliza kufua vyombo vijaoshwa, ndani ya kujasafishwa, umekaa tu na papasa papasa tu hapa. Fanya haraka. Sabuni hii hapa ishika. Kweli kabisa, kweli kabisa unafanisha hivi mtoto. Uona muona kabisa huyu mtoto ana matatizo. Wewe baada ukaa kumsaidia, bado unakaa unamfurisha furisha manguo. Ndio nini sasa? Kweli umekaa umekaa umezamiria kabisa huyu mtoto akayafue? Afue. Kwani anafua ni macho ni mikono? Au kwa sababu hujamzaa wewe? Uone uchungu. Usiniambie kwa sababu sijamzaa mimi. Mimi pia kuzaa najua uchungu na unajua. Umeelewa? Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Si kama nakufuatilia. Kuwa na imani kidogo. Kuwa binadamu. Wana mwana huyu ana matatizo bado unamlimbikia wewe unamlimbikizia makazi atafua tafua yeye. Anaona uchafu uko wapi? Wewe uchafu baba, kuona. Wewe baba jifatilize. Na kuna wanatokonoa tokonoa hivi kwa sababu gani kuna nifuatilia fuatilia? Kwa nini? Angalia familia yako kwanza, umesikia? Familia yako hapo inateketea unakata. Hivi wewe huna kazi, wewe mjumbe. Unafuatilia kila nyumba unajua ina matatizo gani? Ndio. Nimekuchoka. Ili jitahidi kuwa na binadamu. Mimi nakwambia. Ili jibaba vipi? Eti jaribu kuwa binadamu wewe, umwangalie mzee vipi? Wewe mambo yako yanakushinda huko na kazi kufuata tu kwenye vijumba vya watu. Eti kwa binadamu. Na wewe, naingia ndani nikitoka zungusha sifu na vyombo uoshi. Umesikia? Sasa wewe kasema sema hapo kajua nitakuachia. Sasa wale wako nitoke ukute hujafua. Nakwambia sikaje yule babake Mariam. Hata alikotokea najua. Kanikuta kaja pana namfundisha fundisha tu vikazi vidogo vidogo. Akaanza kunibwatiza anakwambia kanisemeza sijui mwanamke hujazaa, sijui huju uchungu maneno kibao. Hata sijui mwingine anatokea wapi. Yaani anamtoka kama mvua ya masika. Kisa cha kukubwatizia. Kanikuta tikisa namwambia Tunu asafishe safishe vyombo. Yaani kuna vijikazi vidogo vidogo namwambia namuelekeza. Kisa kazi tu namfundisha huyo ndakubwatiza. Lakini subiri. Unajua pengine mke wangu kuna kitu kinaendelea hapa. Haiwezekani akubatize kwa mtoto wako. Unajua yule bonge asingeweza kukusema wewe au asingeweza kusema lolote kama kungekuwa na zuri linaendelea. Lakini upande mwingine huyu sio akumfundisha makazi hayo mpaka akaongea. Huyu akulelewa tu. Hiyo nguo tu ajui hapa iko nje yuko ndani. Ndio aelewe mwangu. Si ndio maana namuelekeza si mtoto wa kike huyu. Kwa hiyo mwangu uko pamoja na ile bonge, si ndio? Siko pamoja naye isipokuwa kwanza si unakumbuka hapa tunaishi kwa nguvu za nani? Tupo kwa ajili ya mgongo wa huyu. Mare mamake kujenga hii nyumba kutuachia sisi tumlee huyu mtoto. Hii nyumba umesahau ya nani? Tunakaa upande wake hivyo. Kama kuna vitabia, kama kuna vijimambo vinaendelea kumhusu huyu, mimi naomba visiwepo. Lakini huyu inatakiwa tumlee kama mtoto tuliyemzaa sisi wenyewe. Muda wake bado mwangu sikiza nikwambie anakuwa huyu. Kesho na kesho kutwa anakuwa na kwake. Atenda kufanywa nani hizo kazi? Lakini kuna vikazi ambavyo sio kwamba kusema sijuu siyajue hayo mazingira aliyokukutia wewe. Lakini lengine ujirekebishe, japo ujirekebishe. Kuna vimaneno mimi navisikia sikia tu mtaani. Kwa sina uhakika nayo. Huenda akawa kama maana yaliomo yamo. Sijui kama ni kweli, kama ni uongo. Katika masuala hayo kuhusu huyu mtoto. Kama kuna kitu kinaendelea, mke wangu acha. Kwa hiyo mke wangu ukikaa huna kazi, unasikiliza maneno watu nje? Kulikuwa ni mimi mkeo, si ndio? Mimi sijakwambia kwamba mimi sinasikiliza maneno ya nje, sikusikilize wewe mke wangu. Unasikiliza maneno ya nje kuliko ni mimi mkeo. Wewe tu. Hebu ongea mimi na kunyanyasa mundani. Na kutesa? Wewe kuna tasimoje choko kunyima chakula mimi? Kwani ugomvi? Si tunaongea tu haya. Kama kuna tabia inaendelea nyingine tofauti na hayo na kama kweli anafanywa vitendo ambavyo havistahili na yeye mwenyewe jinsi alivyo viishe. Sikiliza ni kwamba mimi nakwambia hapa yule baba akaja akatatalika nakwambia kaongea waletee sijui nini. Na ndio maana akaja hapa kaongea maneno. Wewe umndani unakaa bure. Unajua kwenda kupangisha nyumba wewe huko sehemu nyingine ukalipa kodi. Wewe kazi yako ni bwerere tu. Yote kasema yule bonge. Kasema yeye kwani mimi namsikilizie? Kasema kuhusu mimi. Ndio. Sasa hapo ni masuala mengine. Yangekuwa ya mtoto au mimi ningeendelea kutetea. Lakini ana uhakika gani kama mimi hapa nakaa bure? Ndio sijui yani kaja hapa kaongea hivi. Hata sielewi. Mimi leo kanipigia simu ananihitaji. Na sijajua utumbo wake kama ndo kaja kaongea hapa kwako hivyo. Sasa kama anijui nitakuja kumfanyia kitu kibaya na mwili wake vile vile alivyo.
Sasa we subiri, matokeo ya mwisho naweza kasema hata nguo unanunulia huko ndani. Yes Kanita, basi acha mimi nimfuate huko huko. Kama shari ikawe shari. Ina maana mimi ananiambia mimi na kabule mwanaoge gani anajua kinachoendelea. Tena wewe ndo unatoa maneno hapa ndani unapeleka nje, si ndio? Kama mimi ndio huko kuna Maria na unakoenda. Hapa tuli dakika umetoka ndo unapeleka maneno ombea huko, si ndio? Mimi nakunyanyasa wewe. Tena nakwambia hivi. Wewe. Kwani shangazi, uwezi kuongea mpaka unipige. Tena nitakuzibua sasa hivi, usiniambie shangazi uweze kuongea mpaka unipige, unifundisha. Kini shangazi. Unavyofanya sio vizuri, kwani mimi sio binadamu kama binadamu wengine. Wanifundisha? Nitakurusha mitama sasa hivi, unanijua vizuri wewe. Sasa utoke tena hapa, afu mjomba wako akija umwambie, umsikie? Nitakuchinja shingo hiyo. Wewe unanijua mimi? Unanijua? Wee! Hey. Sasa ole wako. Ole wako nakwambia. Utahama mundai. Japokuwa nyumba si yako, kwa sio ya kwenu. Ya mamako sijui. Utaondoka hapa. Na utajua utaenda wapi. Mimi sina haki ya kuishi. Kwa nini mimi nanyanyasika kama hivi? Au kwa kuwa zile wazazi? Au kwa kuwa visioni? Kila siku mateso. Mungu, nimekukosea lini mimi? Mtoto mdogo wangu, kuna maneno mawili matatu nataka kuzungumza na wewe. Kaa ukijua kwamba yule mtoto ni mtoto wa marehemu dada yako, tena wa damu kabisa. Ila mimi nashangaa kwa nini yule mtoto anaishi maisha yale, akati wewe umeteuliwa na familia kukaa kumlea yule mtoto. Ndio maana umechukuliwa umekuja kuletwa katika ile nyumba. Ile nyumba yeye ni ya marehemu mama yake. Tatizo liko wapi? Na kati wewe una nguvu, una uwezo kukaa kumlea mtoto vizuri? Eh? Lakini nashangaa yule mtoto anapata mateso, anateswa pale, na wewe upo unakaa unaangalia. Kweli ni haki unachokifanya? Umemaliza mjomba? Nimemaliza. Naomba ngombe kitu kimoja. Unajua nimekaa na kujisikiliza wito wako kukaa kuongea na wewe. Japo nilikuwa naongea na wewe lakini nilikuwa na dukuduku ile imenifika hapa. Light ingekuwa na bastola panga mimi nishaondoka na kichwa chako. Naomba nikwambie leo, yani lile dukuduku langu ile limpo hapa na siwezi kulizuia leo. Unajua ile ni familia yangu mimi. Natoka nilipotoka huko mimi tayari kwanza nilikuwa na maneno yako. Umefika nyumbani kwangu, umemtukana mke wangu, umemsema siju umesema, umemtukana maneno nao ujua wewe. Hivi anakuhusu nini? Wewe si mke wangu mimi jamani. Kwa nini mnamuingilia mke wangu mimi? Kwa nini mnaingilia familia yangu mimi? Hebu nikwambie kitu kimoja. Wewe si una watoto wawili wewe? Hivyo wale watoto wako unaona kabisa unalea katika maadili yanayotakiwa? Au unajua kuingilia maadili ya watu tu? Kuangalia familia za watu na watoto zetu sisi. Wewe mwenyewe unaona kabisa familia yako inalewa vizuri ile, si ndio? Ndio unavyojidanganya hiyo. Sasa kuanzia leo mimi subiri nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Kuja kwangu na kuongea pumba na upumbavu aina yoyote ule. Kila mwanamke anakukimbia wewe. Hivi ujiulize au ujifikiri, ungekuwa baba mwema, mwenye unaopenda familia, wale watoto sio wangekuwa na mama? Wanawake wangapi wanakukimbia? Si zaidi ya 10. Tena sipendi tutagombana mwanzo na mwisho. Kwa nini unataniambia kwa mimi na kuja nyumbani kwako? Sipendi uniingilie kwenye familia yangu. Nishaambiwa wewe unaenda kumtukana mke wangu anakuhusu. Unaingilia familia yangu inakuhusu. Tatizo lako wewe, unakaa sana unamsikiliza sana ule mkeo. Na yule ndo tatizo. Yule mwanamke hampendi yule mtoto. Hivi kweli unashindwa kukaa kufikiria kuona kwa macho yako? Wewe uone kwamba yule mwanamke ndio tatizo? Kuna haja kukaa kuambiwa kweli? Kaa chini ujifikirie bwana, acha kuingilia familia zetu, hazikuhusu. Wewe familia yangu mimi haikuhusu. Naomba uiache kuanzia leo, usiniingilie katika familia yangu. Unaenda kumtukana mke wangu anakuhusu? Unaingilia familia yangu inakuhusu? Una wazimu. Tatizo lako. Sipendi wala sitaki familia yangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kaa ukijua kwamba umtaani hapa kwamba wewe ni mgeni. Na usipoishi vizuri na majirani zako, sijui utaishi na nani vizuri. Kweli unakaa unaenda kumwambia maneno mume wako ndo maneno ambayo nimekaa nimekwambia pale nyumbani kwako? Yale unaenda kumwambia mume wako ni sahihi kweli? Nisikilize nikwambie. Mume wangu nimeshamwambia ndio. Na yeye tuliniambia nimemwambia.
Kwa unachokifanya nyumbani kwa ule mtoto wa mwenyewe unaona ni sahihi kabisa. Kwani wewe kinachokukereketa kitu gani? Maana sikuelewi, naona wawashwa tu mwili mzima anakuwashwa. Kitu gani kinachokukereketa baba mtu mzima? Uache kufanya mambo yako, ufuatilie mambo ya watu. Yanakuhusu nini? Jitahidi kuishi vizuri na majirani zako mwanamke. Hakuna kitu kingine. Jitahidi kuishi vizuri na majirani zako. Unavyofanya sio vizuri. Kwa sababu wewe unaongeza vitu, inakusaidia nini? Ongea ukweli. Sikiza nikwambie. Fanya yako. Sawa. Fanya yako. Ya kwako yanakushinda, kwa yanavunda huko. Niache. Kondo kwa naroba hiyo sicho. Tena rumosha na naroba. Na yani hapa sina mtu anaenda kumwambia tena. Nimekutukana. Na utaenda kumwambia nini? Kwa sababu ni kazi yako ni kuongeza tu pesa. Ili iwe. Ishi vizuri na watu. Nje hapo utakuja kupata tabu katika umji. Kwani ushasikia mimi nishakubana na ngali hapo tamu? Au kuna kitu nakitafutia baba? Bora sikuelewi. Haya mambo mbona sielewi? Sasa hivi niamue kufanya lipi? Wangu jangu karibu sana. Karibu ndio ijenga kweli. Vipi tuna mangu bora mkuja kimya kimya umeshaka nje? Ni kwangu nimefika, nipo eneo la nyumbani kwangu. Ni nani wewe? Ndugu yangu, ndugu wangu. Ndugu wako upande gani? Ndugu wangu mtoto wa mamangu mkubwa na dada yake kule kijijini. Kwa hiyo siku nyingi alikuwa hayupo pale kijijini. Kwa hiyo amekuja. Shemeji yako. Vipi bwana shemeji? Salama, ndugu zangu kwa kijijini. Kwema, kwema. Karibu bwana. Karibu sana. Ndio bwana mjia wapi? Ni kweli. Ni kweli. Karibu. Haya. Ndio alikuwa anatoka? Alikuwa anatoka hapa. Basi mbona una haraka sana mapema? Tukae basi hapa tuongeongee mali matatu sasa. Ungefaa basi kwangu chakula, maana mimi nina njaa kweli hapa. Hapa naongeongea kidogo na shemeji huko na kutasubira chakula. Sasa nashangaa unataka unikimbie, mimi ndo nimefika, tukae tuongee hapa mali matatu. Hamna, sikukimbii bwana. Hamna. Kwa amani bwana. Usinikimbie, mimi ndo nimefika, ndo vizuri tuongee tujuane vizuri. Hamna walali. Bwana shemeji. Vipi kwa kijijini wanasemaje bwana? Jambo, anasalimia sana. Na mimi ndo nikafanya tu muafaka moja kwa moja kuja kumwangalia sister hapa. Kwa sababu tangia juzi nampigia pigia tu simu, tunaambia bwana nitakuja kukuangalia. Njoo bwana mdogo wangu. Sasa ndio hivyo tu, nimefanya tu haraka kuja tu kumcheki tu kwa mara moja tu. Afaa tu taratibu shemeji. Funga vizuri kamba hii. Mnatunyima nini huko? Huko bwana sasa hivi mavuno haya nyanya ndo kidogo anachukia, lakini nishamwambia dada yako yakishakuwa nani tutawaletea msimamo. Usijali, kuwa na amani. Karibu sana hapa ndio kwetu kuishi. Kuwa na amani kokote tunapokutana. Mimi ndio shemeji yako. Karibu sana. Nashukuru sana kwa kufahamu. Shemeji. Sio na wasi. Mimi ndio nilikuwa natoka hivi. Kuna haraka subiri tule. Si anaandaa chakula? Mimi mwenyewe hapo niliingia tu mara moja nikamwambia shukrani. Haikuwa nataka kunipikia hapo, nikamwambia tu wewe acha. Unanikimbia bwana. Hamna shemeji. Si nyingine bwana. Basi natamani kusindikiza, lakini shemeji yangu hapa kuna mambo kidogo, nimechoka nitoka mbali sana. Baada mtu wetu hapa. Mimi naniuma sana. Niambia mbali shitakia nyinyi mwenzenu, mwe mnampenda, mwe mnashirikiana naye kwa kila kitu. Sisi tunaelewana. Mwe mnashirikiana naye, mwe mnacheza naye, mwe mnamfariji kwa sababu matatizo yake na nyinyi mnajua. Halafu baba, yule shangazi yake yule, analombaya yule. Ndio, anatufukuza, anatuambia vitu tusiende kucheza naye. Alafu anampiga. Yule achaneni naye. Yule ndio mwenye roho mbaya kabisa na ndo anatengeneza matatizo yote. Ndio. Kwa sababu sisi tushajua nia yake, sisi tuendelee na malengo yetu, tuendelee kumsaidia huyo mtoto. Cha msingi mnatakiwa muhakikishe kwamba chochote mnachokula nyinyi, basi na yeye anakula. Sawa.
hapo hapo. Nimelisikia ndo ndo la chakula baba, nimefika katika eneo la tukio. Chakula gani wampe huyo? Umesikia hali huyo? Ale kwambia huyu wali nani? Nimekusikia neno lako la mwisho eti mtakachokula na huyu mumpe. Una malengo gani? Ale kwambia huyu mtoto anashinda na njaa nani? Ale kwambia huyu mtoto hali nani? Wewe mjomba bwana, naomba ukae mbali na familia yangu. Unaongelea masuala ya chakula, umeambiwa na njaa huyu. Nyesi mnakula milo mitatu, anakula milo minne huyu kwa siku. Hadi milo mitatu huyu. Huyu mtoto ana shida. Iwoje wapewa majukumu ya kula huyu? Umesikia na njaa huyu? Bwana sipendi bwana. Kuingilia familia yangu bwana sipendi. Kama una malengo yako na nia zako zingine hizo, kama una mambo yako. Unamshikisha mwanangu kwenye mambo ya ushirikina tuambiane. Kama unataka kumfanyia kumtoa kafara, kama unataka kumweka msukule huyu mtoto, kama unataka kumtoa kafara uniambie mwenye na mimi nijue. Kwamba huyu bwana mjomba ndo kafanya hii mipango. Ila swala la kumleta huyu mtoto kwenye maisha yako na utaka wewe ukusipendi. Uniache na maisha yangu. Tusiingiliane. Wewe twende. Tena umwache kama alivyo. Teremka hapo chini chini. Eh, twende. Nilikwambia mi baba. Ana roho mbaya yule. Ana hii. Ana roho ya kurushwa yule. Ndiye inabidi mwazoee kwa sababu maisha anaoishi wale sisi tunayafahamu. Sisi tuendele na wema wetu, tuendele kumsaidia yule mwenzenu. Hii waje waongee wafanye chochote, sisi tuendele na wema. Sawa? Aya. Ah, kasome. Aya, muone huyu mwanao msiko wako wapi? Uko. Umemtoa wapi? Anajua mwenye muulize nimemtoa wapi huyu. Wetu. Kutoka wapi? Wapi? Kule. Wapi? Kule. Kufanya nini? Kucheza. Uwe wanja wote wapa kutoshu kucheza mpaka wende huku. Uyu mwanao huyu. Nilipomkuta mimi kwa yule bwana madevu yule. Yule kibonge yule ambaye ni mjomba wake. Tena kibaya. Umetoka hapa mpaka huko. Kibaya zaidi. Wanamuongelea masuala ya kula. Sijui ndo ameshampa chakula, sijui ndo atakawampe au wewe haujampa chakula huyu. Wetu. Mimi sijakupa chakula ukala. Umenipa. Kilichokupeleka huko kitu gani? Anda ushibi. Mhm. Ushibi? Mhm. Mbona tutafute matatizo na majirani lakini? Wewe, hebu kwanza nikwambie kitu. Hivi yule mzee unamuona mwema yule? Wewe una habari kana nafuga majini yule? Akikotoa mzukule wewe. Wewe unamuona na madevu yake usione mengi hadi majini mengine anahifadhi mle mle kwenye madevu anafuga kwenye madevu yake yale. Wewe unakaa unamsikiza sisi kupa chakula. Unamuona mwema yule. Kama mwema asingekuombea macho upone hayo uone vizuri. Tena ukintia asira na kumeza kabisa na kula kama anafuga majini na mimi ndo nitakuwa jini lake la kwanza kunyonya damu. Nikusamee nini? Hebu amka kunyanyuka mjomba. Na kwanza angekuwa mwema sangekuombea upone kuona wewe. Unamwona mwema yeye. Ongea na wewe shangazi. Sasa nakuvuta ushamba na majini yule lakini uele. Nikusamee nani? Ukiomba hapa nimekaa mimi toka sasa nataka kutafuta washamba. Unaondoka nganga umeenda kufuta nini? Samee zilidite. Na hao mashoga zako kama anakupa na nataka waje hapa lakini sio taimu yako hii mpaka kule. Umenisikia sijui? Ndio. Wewe jiangalie, umesikia? Ndio. Ujiangalie. Tena washe kapo washe hivyo vyombo na maji haya. Sasa naingia ndani nikikutoka nikute vyombo shaviosha hivyo hapo. Nitakuzabua mimi. Shenzi. Afu tena utoe zenyalio zako mpaka kule. Na kama wanakupenda hao waambie watoke kule waje huko lakini sio uende kule. Mbona na matatizo lakini? Osha hivyo vyombo. Yetumwa pele. Mnaenda wapi? Tunaenda kumchukua rafiki yetu. Rafiki yenu huyo nani? Tunu. Tunu mnamjua vizuri nyinyi? Kama anatuma baba yenu. Mkome, iwe mwanzo na mwisho kwenda kwa Tunu. Hamumjui Tunu wala hajazaliwa na nyinyi wala hamfahamiani lolote. Muwe mnaishia huko huko kama baba yenu anawatuma, mtawakomesha. Hivi we baba, mta mzima wanakujua kwamba wewe bushoke. Ndio wanamwafunza mama yenu au baba yenu hivyo eh? Bushoke. Ndio mmetumwa na baba yenu eh? Kwamba mkikutana na watu wazima mwakosea adabu. Anatufu
kunifundisha maadili mema. Sio kama wewe. Wewe, kelele wewe. Mdomo kande kialokosa mama. Nisikilizeni. Kama niwatuma baba yenu. Mkiona watu wazima, mwatukane na kuwashushua kama hivyo. Uwe mwanzo na mwisho wenu na mkome kwenda nyumbani kwangu kujifanya mnaenda kwa shoga yenu. Shoga yenu mnamjua nyinyi wewe. Ndio maana wewe bushoko unapigwa na mke wako. Mikono. Tumu. Kwa nini uko hapa? Kwani kuna mtu anapenda kufanya kazi? Hakuna. Ila kuna vitu vikikupata itakubidi ufanye. Kweli kabisa, nyumbani kwenu wanakuruhusu uje kukaa hapa? Unakuja kuomba? Mambo zaidi nipate chochote kitu. Mimi sijakula tangu asubuhi. Kusaidia. Kusaidia Tunu, lakini inakuwaje mpaka umekuja kukaa hapa? Ina maana haujakula hiyo ile unayoomba hapa? Ndugu yako labda nyumba yako hawezi kukupa. Inabidi ili swala kwenu waliangalie mara hizi. Umeuoni mara mbili mioni. Lakini
kunikonesha hivi kumbe wote. Mama mbili, kwa sababu unapata shida. Na kusaidia. Ninachokipata hii. Naga wana za wenzangu. Masikini kama mimi. Wenye maisha kama yangu. Walopoteza wazazi wao kwa ugonjwa kwa ukimwi. Wali wenzangu na mimi. Wenye maisha kama yangu. Yani wale wa kesho. Duwa nina waombea. Ninamkumbuka baba yangu. Nidulishieni baba yangu. Nidulishieni baba yangu. Basi. Shika. Unasikitisha sana. Unasikitisha. Tunu. Basi nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Sawa. Usikae hapo. Jua kali linawaka, utakufa malaria. Zora kwa maneno mengi bwana. Waka! Hatari! Bala. Hatari baba. Happy. Ah, nilikuwa natoka hivi kuna mtu nataka nimfuate huko. Ndio. Na sasa naenda kumwangalia swai bangu mmoja hivi. Hey, baba, watu wanakusifia. Unang'ara. Hey, unameremeta. Hey. Hatari! Bala. Hatari! Unanifurahisha. Sasa unajua kwenye ukweli lazima tuongee ukweli, si ndio? Ukweli upi sasa? Lazima tuongee ukweli. Sasa kuna mambo yanaendelea, kuna mambo yanatukia, inafika hatua ina pain. Ina pain my heart. Ni hapo hayo. Sababu inakuwa hainiletei picha ninapomona mtu mdogo anateseka. Ikiwa wewe kama nguzo, wewe kama baba, wewe ndo kama simba. Ee! Sasa unalichukuliaje hili swala? Mambo hayo mambo gani hasa unaona yana tofauti? Na maanisha tutu mwanadada yako ananyanyasika. Inafika tu anaenda hadi barabarani anaomba hadi mtu naomba mchanga. We mchanga kusugulia sufuria tu unaenda kuomba barabarani. Eh? Vitumbua anaomba. Maandazi anaomba. Miogo. Eh, kasava. Kasava hadi kasava. Unashindwa kumpa shimia kanue ya miogo ya chai. Nadhani sasa wewe umekosa la kuongea, si ndio? Tumesalimiana vizuri. Na wewe ni jirani yangu mwema, tunaelewana vizuri. Ndio? Umetoka kuniongelea mimi sasa, lakini leo nataka ubadilishe hizo mada, si ndio? Sasa naomba kwanza kwambie. Nikiwa mimi na wewe, tukiwa tunaongea masuala yetu. Ndio. Usimuingizie mpwa wangu mimi. Usiingilie katika familia yangu mimi. Wewe alokuambia yule mtoto anakaa na njaa nani? Aliyekuambia yule mtoto ananyanyasika nani? See. Una ushahidi gani au uhakika gani kwamba yule mtoto hali anateswa hali? Nani, hebu nionyeshe ushahidi uliokuwa na wewe. Nimekutana naye. Nimekutana naye mimi mwenyewe kinalalamika. Anatia imani Mungu apendi. Apendi Mungu, pendi wewe. Nyinyi pale mtaani nishaona. Mnaanza kunifuatilia. Kuona mtoto labda ananawili, mtoto analelewa vizuri, mnataka kumharibia sijui mke wangu, sijui mnataka kuniharibia nini. Naomba mniache. Naishi mwenyewe na familia yangu vizuri. Sasa hata wewe kama ukiwa unakosa mada za kunifuata mimi, kama una shida yako yote wabora unashindwa kuniambia uanze na familia yangu mimi, eli unambie kuliko nikiingilia familia yangu. Tunaelewana vizuri. Naomba hilo nielewe. Nitakuja kuharibiana urafiki na ujirani mwema na wewe. Ukikosa kitu cha kuniambia, basi kaa kimya. Hata salamu yako usinisalimie kama tunapita, kila mtu apite na mambo yake. Kulikoni unaanza mada za kuingilia katika familia yangu ama unamwongelea mpwa wangu? Sipendi. Naomba mumuache yule kama alivyo. Tena ukishindwa kukaa na mimi vizuri. Huko mbali. Yule naomba mumuache. Huko mbali jirani. Ujirani huwa. Urafiki huwa. Tupendane kwa dhati, tuishi kwa amani. Sio unaingilia familia yangu. Kama utakosa mada kuniambia siku nyingine, wewe unapita hata salamu yako usinipe. Hatai.
hapa. Tuna. Nimekuaje mama? Marhaba. Tunu mjomba wangu. Kwa nini uko hapa? Mjomba sina wasiwasi. Nimejiongeza kwa kukaa hapa. Hapana. Sasa kujiongeza ndo kuja kukaa huko na kwanza kuombaomba. Kwani mjomba? Kuna tatizo au shida yote mimi kukaa hapa? Ipo. Ipi? Hivi ujui kama unavokaa hapa. Eh? Maeneo ya huku. Eh? Nitaonekana mimi mbaya na kunyanyasa na kutesa. Sikupi maisha yanayotakiwa kama mtoto. Nyumbani chakula kipo. Shangazi yako yupo. Kama unasikia njaa si unamwambia tu akupe chakula? Kitu gani kinakuwa kigumu hapo? Eh? Kulikuwa ni kuja kukaa hapa. Unaomba. Maeneo haya watu wanavyonifahamu mimi. Uone kama unanitia aibu mjomba wangu. Eti mama. Unaniaibisha hivi. Wewe sio kufanya hivi. Kama unasikia njaa inatakiwa umwambie shangazi nasikia njaa. Shangazi nataka kula. Lakini sio hivi. Kuhusu hilo mjomba, mimi na Yesu ngeenda kumuuliza shangazi angekupa jibu lenye manufaa. Mimi wala sielewi kama unanyanyasika mjomba. Hakuna nalolijua, hakuna nalolifahamu, au niambii na mimi ndo mjomba wako. Eh? Mimi najua unaishi vizuri tuna shangazi yako. Usifanye hivi mama. Unanisononesha mimi na kunitia aibu mbele za watu wakikuona wewe unaombaomba. Inaonekana mimi sikulei vizuri. Na kunyanyasa na kutesa. Eh? Unadhani hata mama yako huko alipolala anaweza akafurahia maisha haya? Maija! Wewe Maija! Hey! Njoo. Kuna nipiga mikelele na usinakuja huku huku. Haya soma kelele nimekuita. Sawa. Niita ndo nanzia huko jamani. Nisikilize kwanza. Huyu mtoto kwa nini hajala mpaka saizi? Hajala huyo. Hajakula, mimi sio mpumbavu wale au usimuone hana akili huyo. Wewe hujala wewe. Ah. Hujala na kuuliza nguvu nini? Nimekula. Hebu nisikilize vizuri. Wewe ndo mtoto unapomwangalia na macho yako unapomkaripia anakuogopa. Mjio mbele ni ndani. Apenda kuzurura tu huyu. Ah, tosipendi mambo hayo. Kakae ndani mjomba. Nisikilize. Mimi sio mpumbavu. Na siku zote lisemwalo ujue lipo. Mimi sio mpumbavu. Ama usimuone tunu akili yana. Eneo nililomkuta yule haina haja kukusimulia wewe. Na ndio maana nimekuja hapa nimekuita kwa nguvu nikwambie kinachoendelea huko ndani. Ushaona bwana? Kumbuka na msemo walishasema wazee. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Sasa unasahau kama huyu mtoto unakaa hapa kwa sababu ya nguvu zake yeye. Unavomuuliza mwenyewe kwanza kama unamkaripia. Sasa nisikilize vizuri. Hapa sio kwako wala kwangu. Yale maneno ya watu unaoambiwa na vitendo nilivyovikuta leo ni moja kwa moja huyu mtoto huko ndani aishi vizuri. Ah, kwa hiyo mwangu asikize maneno ya watu. Uko mitaani unaletea mimi hapa. Huyu tuno ni mara ngapi ushamtoa huko, ushamfokoa huko? Wamleta. Ni mara ngapi? Hata kama siasikilizi kutokana na vitendo nilivyoviona, ni moja kwa moja huyu mtoto mndani aishi vizuri. Sasa nikwambie kitu, umesikia? Kama unanipenda mimi, usipompenda ule mtoto kazi bure. Umeshanielewa vizuri? Leo naongea kama mwalimu nimeshika na fimbo kaa tuko shule hapa. Usiponisikia leo, tutaonana wabaya. Sasa ninachokuomba mimi, ukishindwa kukaa na mimi, ukishindwa kukaa na ule mtoto, hii nyumba uiache. Ukatafute makazi pango lolote ukakae mama, nakuomba. Yule mtoto mimi sipendi apate tabu. Wewe unafikiria mama yake huko alipo eh? Anaona mwanae ananyanyasika, sisi tunakaa, wewe unakaa tu miguu juu kama muindi baniani mondani, anajisikia la. Msimteze mbembe, mtu mwenye kashajipunzikia huko.
Unaona majibu wako unavyonijibu? Wewe usitake mkuchaze bakola hapa kama mtoto mdogo kati kwa shule, unasikia eh? Nitakutia bakola za mgongo. Aya kupigana na jaji. Sio ya jaji, sasa ninachokwambia. Nataka nihakikishe hao yamekula, hajakula. Pika hapo chakula mwenye nje na nyuma. Pika hapa tule. Naye atoke ndani, ikiiva ale. Tena upike chakula kizuri na kisubiria hapa. Kwa mimi sikuzana kupikia chakula. Mimi ndo nitajua. Kapike chakula hapa, nipo naye hapa hapa na mimi siondoke. Tena ukiendelea kujibu nitakutia bakola wewe. Nitafumua minyole yako kwa mkono wote nitakatakata hiyo. Fanya haraka. Pika pale ni kwa baba. Tu wewe unaenda tu unakuja tu unaanza kunikoromea na mama. Usibishane na mimi. Kama uonevu siondoke kwako hapa. Ukiona unyanyaso unaonewa ondoka. Unyanyaso na nani hapa? Pika mimi ni kwa baba siondoke. Mjomba akasubiria chakula kinakuja. Na wewe uko upike ugali. Kumbe nipike nini? Upike nini ujue. Saizi utakulaje ugali? Pika chakula kizuri. Mpemba! Nabaika! Ii! Njoo bwana! Unani we? Aaaa! Njoo bwana! Njoo! Unani? Ii! Bwana mimi kihogo! Aha! Tamu masahala kihogo! Kihogo! Nio! Wasema jalo! Mpa maneno kihogo! Nio! Eh? Bwana! Unajua iki cho iki kinasumbua iki! Sumekiona iki! Eh? Nakiona! Iki cho kinasumbua sana iki! Eh! Unazani vipi? Mm-hmm. Unajua? Iki cho inabidi ukifanyia mikabara! Mkweli! Huku chuhuni panahitaji ustarabu ili uingie chooni! Sivyo? Mkweli kabisa mkweli! Hapa mzako, chupaka watu kujue! Kama kuna kiukoko, kuna kipolo ndani umo, kuna kichaichai kimikate mikate, nipe ndugu yako nisitiri. Asalala, kuna uweka wonsosi? Hey. Kuna uweka? Hey. Uja uweka atako kutalo? Chakula baba kukikosa, mana uja keka hapa. Na wewe mgumu? Si mgumu, ni mlaini mie. Mpa habari. Sasa, basi kama ndo hivo, niazime basi hata buku mbili rafiki yako. Ah, kushapata lakini hapo una 2500 nipe alafu nitakurudishia 2000 kama una. Unaomba jambo msemani. Kihogo na eh. Hey. Ah! Aya bwana. Ampa ripoti kihogo. Ah. Mimi nilikuwa nimekuja na iko. Hey, iko tu. Na kini na cha kufuru. Sijakula tangu asubuhi. Basi pole, maana hapa kushakosa chakula. Hapa? Hapa kushakosa. Basi sawa. Na basi haijalwa, menda zangu. Ani? Alafu, njo. Njo. Hivi yule ndugu yako yule, ananyitambua. Yupi? Huyu ndugu yako, huyu Abrahami, huyu. Abrahami? Ana nini? Ana matatizo gani yule? Manaki yanatukia mambo tofauti tofauti. Yule anafanya mambo mtoto anateseka. Mtoto ateseka? Mtoto ananyanyasika. Anatia huruma sana Tunu jamani Tunu. Mtoto huyu huyu wetu si huyu? Tunu. Ampa mazingira magumu yapi? Anaomba mitaani. Hauni yule, anapata shida, anaomba mitaani, anaangaika mitaani, anateseka mitaani. Tunuyu ni njua emi ya uyo? Barabara. Aise uluma Mungu wapendi wewe. Aka hivi aomba hivi. Yule mtoto mainly nitaka sana yule. Yani sikufiche bwana kihogo mena kwambia. Naumia sana kwenye moyo wangu kwanza kwambia. Ndiyo. Wallahi naumia. Ndiyo. Kushona. Ndiyo. Meole mtoto kintaka meole Tunu. Kintaka sana lakini akanibania, akangangania sana yule. Kushona? Nikasema mie basi kama hataki mimi nitafanya kula hali mpango na kila kitu mende nikapange tu mpate changu. Kushona? Lakini mimi kintaka yule mtoto paka leo maana yule kama mtoto angekuwa na mimi asengenyanyasika. Ndio. Asengeka kaomba yule. Ndio. Eh? Mimi ndo Mpemba bwana. Ndio. Wanijua kitovu changu kwanza leo kwanza mie. Wakijua? Sasa subiri. Subiri nifike. Nge! Nge!
chukua hatua. Nakwambia hivi, mtajua amefanya nini. Wallahi sirudi nyuma. Chukua hatua. Nana ichukua hatua ndena irudisha ndena kifika kwa sasa siulizi kwanza. Kama jia kisheni hapo. Matija baba. Tupa moja. Matai. Asante. Ya shafika. Tupa moja baba. Aya. Subiri daa ipo. Aya. Mangiria ipo. Amnafa. Hai, nimewai, hai. Makosa saifia. Nimewai. Hakuna. Nimewai. Hakuna. Sitaki. Sitaki na mimi. Haa, mimi sitaki. Na mimi sitaki. Uwani kwa ziyo manikosa na kukua. Sitaki, basi sitaki, sitaki, sina sitaki. Sitaki. Wewe, kazi mnaka ujinga ujinga tu. Shenzi nyo. Mnagombana gombana nini sasa? Uyo hapa uyo mkuu. Uyo kafanya nini? Mwendo mkuu. Kimya. Sikilizeni mwambieni, mimi kwa taarifa yenu nasafiri. Baba yenu mdogo nimeshaongea naye, yeye ndo anakuja hapa. Sawa. Nadhani nyonyo mnamjua yule. Sio kama mimi nakaa naone yule ni mkali. Sasa mkileta upumbavu upumbavu wenu atawakunguta. Sawa? Ehe, na kule sasa hivi hakuna haja ya kwenda. Wale watu sasa hivi hawako kabisa vizuri, wako kishalishali. Kama rafiki yenu anataka kucheza na nyinyi, atoke kule aje hapa. Lakini nyinyi msimfuate kipande kwao. Sawa? Sawa. Baba, hai baba. Niletee zawadi. Wewe unapenda zawadi tu. Shule kila siku nakuwa mwisho. Mijuisi tu moja, huyu anataka zawadi nyingi. Baba ula sasa. Mkubwa una akili kweli wewe? Ndio maana nakusikiliza hapa. Wanisikiliza eh? Ndio. Maana kama anisikiliza kweli wewe ungemwacha mtoto akaomba omba yule? Eh? Aka mitani aomba omba mtoto wangu ndugu yangu nampenda sana mimi yule. Aka mitani aje aka kabisa aomba, naomba mimi, naomba mimi useme wanisikiliza mimi wewe. Hebu nisikilize kitu kimoja. Kwanza umekuja hapa unataka kama unaongea mtu unanishautia unanikaripia. Hapo jua unaongea na kaka yako, sawa eh? Alafu na siku zote sipendi kuingilia masuala ya mtoto. Wewe una ushahidi gani mtoto anateswa au ananyanyasika? Majirani, majirani zangu wanipendao. Kama kihogo, kanifuata kihogo, alinigongea sana ngongengengengenge, nani wewe mimi kihogo? Akanipa moja mbili tatu kuhusu yule mtoto. Sasa nisikilize. Wewe na hao majirani, hao watu waliokutuma useme hivyo, sawa eh? Kama mngekuwa mnaona umuhimu wa yule mtoto kama anateswa hapa na nyanyaso apate malezi mazuri, mngeanzia huko huko. Kuna mahakama za watoto, za familia na vitu vya polisi vipo. Mngefika kwanza mngeandikisha kesi, alafu mngekuja kunichukua. Kwa nini mnaanza kuja kwangu mimi? Hawa si ndio kae naye. Mimi kwanza nilishindwa kwa sababu jumba lina kungu nile. Ushaona nilishindwa hasa. Na nkamwona yule mke yule si mtu, mwanamke akamtu mope wote. Anaona kabisa kutolea macho kabisa. Sema si nyumba, ibora mimi nihame. Mwache mtoto abaki. Lakini mtoto tumwache abaki. Ndio hivi matatizo ni kama afuatavyo hivi. Mkwani ni wewe kama una akili wenye nyama wewe. Wewe kushashiba. Kwa hiyo na mimi nakudhulumu sana kuongea. Sona ni dhulumu. Mimi sipendi. Mimi ni kaka yako. Utakupasi wani kunikaripia na kunipangia maisha. Swala la kumwingilia mke wangu, swala la kumwingilia yule mtoto kwa ujumla ni familia na uishi nayo mimi. Sawa? Yule ni mke wangu. Hani mke pekeo. Si mke wetu wote. Ama na mimi ni mke wako. Ni mke wako. Mimi mke wako na nani? Mimi na wewe. Ananihusu mimi tu, na ndo maana nimemuoa naishi naye. Wewe ungetafuta wako. Wewe kilichokushinda kwa hapa nini? Na kilichokushinda kwa Pemba nini? Au kwa sababu sasa hivi ushajua kuvaa cheni hizi, wajua kushusha suruali ndo kuogope? Anakosea adabu na heshima. Hivyo hivyo unajua wewe. Sasa jiangalie, tutavunja hata huo ndugu, nitakuja kuzibua makofi nikuonyeshe mkubwa nani mdogo nani. Hashuolo nizibue mimi wewe. Hanjo nizibue, njoo nizibue. Njoo nizibue. Kwanza usinitishe, kwani mimi nakuogopa? Kwanza una. Nije wapi? Tini mama sinyamaza. Nyamaza. Kidole tumbo? Kipindupindu? Mchafuko wa damu? Anauma tumbo. Ananyoka ujue huyu. Imekuwaje mpaka umwe tumbo? Kusisi tumefika pale. Tumeenda tumangua za farao kameza tunda. Kwa kameza tunda. Basi tunda atakuwa anapiga shovu. Umempa advance au umempa hela yote? Eh? Mimi namjua matatizo yake. Wewe sasa dada. Dada. Inauma. Samani. Huyu anaumwa. Nyanya.
huyu mwenzee mwanamke mwenzako anaumwa. Nimejaribu kumuuliza huyu kijana ananiambia kwamba huyu amemeza tunda. Sasa hapa natakiwa tumpeleke hospitali kwa sababu huyo ni mwanamke. Itakuwa vizuri sana ukambeba vizuri kwa utaratibu kwa kumstiri tumpeleke pale hospitali tumwache. Tukimbeba sisi wanaume tutaanza kubadilikiwa. Maana hata tukiwapakata kwenye madaladala hawa tunamaindiwa. Hebu. Naraba. Kuboreshana. Anaumwa. Sasa anaumwa huyo. Anaumwa ngapi kwani? Hebu mbebe basi huko. Aya mbebe. Wewe sasa mwanzo. Yule kaondoka na poti. Yule kaondoka na poti yako, yule kaondoka na poti yako. Mgonjwa na yeye. Yule, wewe mgonjwa. Mimi. Yaani wewe usinitanie hata kidogo na kio mtoto sasa unaujua umesikia? Sasa naujua nini? Mama muangalia. Na yule mnajua, ah na mtoto mnajua usinitanie umesikia? Kaondoka na simu yangu. Poti yangu ina hela. Usinitanie pale naondoka. Dada chizi na wewe unaendea unaona kabisa mimi nawajua wapi wale. Unajua jinsi nimekutaja? Ah ndio nimekutaja wote. Lakini wale sio walikuwa naumwa ni mzee wote kwa wao. Usinitanie kabisa. Naona mimi nimejua kwa naumwa. Unanitema sana. Unajua nakwambia mimi nataka simu yangu nataka pochi yangu. Mimi wale siwajui. Popote nipeleke mimi wale siwajui. Na wewe pale mguu wako mpaka kwa mjumbe huko. Kwa mjumbe? Twende tukandikishane. Twende tukandikishane. Usinishike basi. Usinishike basi. Unikimbie. Nikukimbia liweje? Nishike mkono. Chungu cha mama cheusi kimenilisha mimi, usinione mwembamba ukamzalau mama, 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 mama. Mama, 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 ninakukumbuka mama. Mama, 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 ninakulilia mama. Chungu cha mama cheusi kimenilisha mimi, usinione mwembamba ukamzalau mama, mama, mama. Mjomba. Mjomba, mbona umekuja bila taarifa? Umejuaje kama nimeweza kufika hapa? Nimesikia harufu yako, kwani ninajua harufu ya watu wote wa humu ndani. Kweli Mungu mkubwa mjomba. Mungu akunyime vyote, atakunyima kimoja, ila kimoja atakupa. Ni kweli, nimefika hapa mpaka nimekaa bila kukutaarifu chochote. Kwa sababu kuna nyimbo ulikuwa unaimba hiyo. Na mimi nimeipenda ndio maana nikawa naisikiliza. Kwa sababu ni ya huzuni, yenye huruma. Na pia nimesikia ukimwimbia mama. Sijui nyimbo ni umejifunza wapi, amekufundisha nani pia? Nyimbo hii alikuwa ananifundisha mama. Nimemkumbuka na ndio maana nilikuwa naimba. Basi mjomba. Usiwaze sana eh? Unasikia? Kuwa na amani mjomba wangu. Sawa? Lengine mjomba, hebu naomba leo tuongee. Sababu naona nyumba ipo kimya. Tuko mimi na wewe tu. Hebu niambie maisha yako unaoishi hapa nyumbani na shangazi yako. Kama anakutesa, uniambie. Usinifiche chochote. Kama kuna manyanyaso aina yoyote, kama huli, kama yani unakosa kulala vizuri, niambie, mimi ndo nitakayetatua tatizo lako. Sawa mjomba wangu? Hebu niambie ukweli usiogope. Hivi mjomba, kuna lazima wawe kutoka kazini kunishikia panga mimi nikuite mjomba? Hapana mjomba. Hii ni haki yako mjomba kunilea mimi na kujua kwamba mimi nateseka au siteseki. Naweza nikasema nateseka na kumsingizia shangazi. Na naweza nikasema siteseki na kuizulumu nafsi yangu. Ni kweli mjomba wangu nayo yasema. Una akili sana mjomba wangu. Na kweli unayoyasema yote yananihusu mimi. Ndio mwenye majukumu ya kujua umekula nini
unalala vipi mjomba wangu? Unaishi vizuri ama la unanyanyaswa? Lakini usijali kuhusu hilo mjomba wangu, sawa eh? Nitaliangaikia na kulishughulikia kwa sababu mimi ndo napaswa kufanya hayo yote. Na huo mkaa mjomba wakati gani? Mbona sasa ukaweka mkao? Shangazi ameniambia nikoleze moto, yeye ameenda kusuka afu nibandike maharage. Ukoleze mkao injike maharage? Yeye kaenda kusuka. Hivi ana akili sawa sawa mwanamke huyo? Sasa mjomba sikiliza. Achana na ile jiko. Sawa mjomba? Dawa yake huyo. Sisi twende tukale hotelini. Akija mkao wapi atajua kukoleza yeye moto. Sawa mjomba eh? Muache aje kukoleza moto ainjike maharage yake hapo atakula mwenyewe. Sisi twende tukale hotelini mbuka. Angalia vizuri eh. Shaba. Unanikumbuka? Shikamo mjomba. Mimi mjomba wako. I got you. Unanikumbuka? Unanikumbuka au mpaka nikupeleke makumbusho wa kukumbusha kwamba mimi ni nani? Kwa nini mmenisababishia matatizo makubwa mimi na kwenda kulipa fedha ambazo hata sijatarajia kuzilipa mbele ya mjumbe? Kwa nini nimeiba pochi? Niachie kwanza sasa. Sikuachita nitakubutua. Sikiliza sasa nikwambie. Pochi mmeiba mmelipeleka wapi? Tulia sasa ndio nataka nikwambie. Sasa naomba urudishe gharama zangu. Do you say? Sikuachinyiwa janja kama sungura dakika mbili nyewe mshaondoka afu mnaondoka katika mazingira mabaya sana. Yaani kama majini. Mimi nasikimbia hata misikimbi leo. Ah basi sikuachie, hebu niambie pochi liko wapi nitakubutua. Nini? Kwenye lile pochi lile tumeenda tumesearch tumekuta minyera. Hivi minyera hiyo sio ya nchi hii na mcheni ya dhahabu. We. Eh? Mama cheni. Vitu hivi tumekuta. We. Eh? Kwenye lile pochi? Eh, si tutakupa. Miera? Miera, hivi so ya nchi hii. We. Aki ya mambu. Weo sasa. Toto msuri. Nime kuchafua. Lile pochi likuwa? Pochi nime mwachia Tina. Mwachia Tina? Haina shida. Tuende toka mfate Tina, tuchukue lile pochi, alafu tuangalie izo wea so za nchi. Tuende toka zitafutia building change ambazo mimi nazijua. Niko pale Mwananyamala sokoni, karibu na Sheri. Tulia sasa. Sasa nitulie nini tena? Wewe sisi hapa tukikupa ile pochi tunakuachia tu, atukudai wala nini. Tunakupa ile nyela micheni minini hivi vitu. Ni watoto wazuri sana. Baadaye nakupeleka sababu ukanyoe nitalipa mimi eh. Uchonge wiki na wevu unaonekana kama Ronaldo. Twende kwa sisi. Eh? Tusiende. Yaani hapa kilichobakia nipe simu, nimpigie Tina. Sasa mpigie liwe. Tunaenda huko moja kwa moja Tita. Lete nimpigie. Sasa mpigie kwa sababu gani kati tunaenda? Tusiende, tumpigie lete tu hapa hapa nimpigie. Ah, wewe unataka kunimbia. Ah, mimi sikuibii. Ah. Lete nimpigie sasa. Kwa nini tusiende? Lete simu. Mimi hapa nampigia Tina. Namuuliza hivi, Tina upo wapi? Kama upo tupo sasa cha mzigo, nije. Tujue yupo wapi. Yupo pale tupo sasa cha mzigo au hayupo? Ah, yeye unataka kujua kwamba yupo kwenye mzigo au kaondoka. Ili tukienda tujue mazima kama tunafanyaje. Au sio? Wewe mjanja sana. Vuka. Lete niingize namba zake, lete. Mimi nimeweka vocha mimi asubuhi nimejiunga kifurushi cha chuo. Tena nimepandia boda boda kabisa shilingi 3000 mpaka kule. Nikajiunga kwa shilingi 1500. Nala upandi hapa. Unasikia? Haupandi bora sana. Sasa upandi wapi? Wewe haupandi hapa. Semeni vipi? Kwema vipi? Kwema kwema. Kwema? Eh. Nambie. Endelea. Ewe wala vipi bwana? Salama. Yaani mguu ulikopo unakuja kwako wewe. Mimi. Sema hapa kidogo tu tumekutana na wewe mtoto hapa. Vipi? Simu yangu imeyeya. Inamaanisha umjui yule mtoto? Nimjulie wapi yule bwana? Nimjulie wapi mimi mara pili sasa hivi ananipiga. Pole kwanza. Kole kantona. Sasa unaona mwana mtu anaondoka bado mkimbize. Umevaa kabisa fulana mazoezi bado mkimbize. Lakini shemeji silikuwa swala kwamba mimi nitajuaje sasa kaondoka mtoto kweli kakimbia. Nitajuaje kama akakuzuru wewe? Kakuibia wewe. Ungeonyesha mfano mimi nifuate nyuma. Hebu ngoja. Ah jamaa viatu. Lo. Yaani hapa kama nani movie la Bushman. Si kazi shemeji. Unyao hapo. Mimi hata siuelewi wala siuone unyao unasema tu unyao. Sasa ina maana hata mambo nilimpe nilioipanda. Mpaka kwa tunafika. Hata hiyo mambo utakapoongea unakuja kwangu na maana ndo basi tena kwa sababu kwako tutazungumza lakini unyao hata tunaona unyao mtu ujuaje vijana huko mingi na uchochoro. Ndio yake huyo. Sasa unyao hata unakuwa kwa kesi gani? Eh.
hapa mwaga maji. Hivi sinaweza tukafika Tambagala. Ina maana hata uje kuja kwangu, maana mimi nilikuwa na mambo mengi mazuri ya kuongea na wewe. Ina maana unataka uwe sasa utafuta yanya mpaka wapi ni shemeji yako. Hebu jiongeze basi. Fanya wewe nani utaelewa. Mtoto nuksi sana. Na ule siku nikija kumkamata mimi ataomba alizi ipasuke. Mimi nakwambia kabisa. Yaani bora ingia hata kwenye gozi au kwenye kitenesi, lakini sio kukamatwa na mimi. Sasa shemeji, mimi lile swala lako nimelifanyia kazi. Yaani ulivoniambia tu kama pale bwana anataka mikopo, ile mikopo nikaona basi sawa. Mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda kwenye kiwanda fulani cha rangi pale, nikazungumza na wale waheshimiwa, nikamwambia bwana mimi nina shida ya mikopo, na shemeji yangu ndo ana shida sana na mikopo. Wakaniambia sawa, hapa mikopo umepa. Umeniwakilisha. Ndio. Na hilo lilikuwa swala muhimu sana shemeji yangu. Maana hilo nilikuwa nashibilia sana kwa sababu unajua kipindi hicho shemeji. Matatizo mengi ya mimi. Wakanigea mfanya kazi moja pia, tukaenda kwenye godown moja tukafungua tukakuta mikopo hivi. Alafu ile yote haina rangi, expire yenyewe. Ambayo haina rangi wala nini, yani haitumiki. Umeona bwana, tukaichukua ile mikopo, mimi nikatafuta daksani langu pale nikalipia shilingi 7000 mpaka nyumbani. Di nimechukua makopo 200. Sasa wewe inategemea na ukubwa wa shamba lako, unataka kupanda miti ya design gani? Sasa hata ukaka swala mbolea pia inaweza kukutafutia. Hivi zile nyao shemeji hapa zimeishia wapi kwanza? Zile nyao zimeishia wapi? Acha nao tuende kwenye swala la mikopo kwanza. Makofu niambia tu unataka mikopo, mimi je nikalivalia njuga ile swala. Yaani umenivunja nguvu shemeji yangu, umefeli. Kwa sababu mikopo ushapata. Yani, mikopo tena mingi, mikopo 200 sio masiara. Hata ukitaka kwenda kuongeza unaenda kuongeza, mikopo ipo bado. Hivi shemeji, kwa akili yako yote. Siku zote mimi ninakwambia mimi nina shida ya mikopo, eh? Mambo yamenifika hapa shemeji yangu, na maana wewe umeshindwa kujiongeza kujua mimi nina shida ya mkopo wa nini? Sasa wewe ulikopa nataka mikopo gani? Labda unajua sasa ujasiria mali mwingi, mtu anaweza kujianzisha tu wewe mwenyewe kaanza kupanda hata maua. Mimi nimekuambia mkopo wa hela, unaanza kuniambia mikopo sijui mikopo ya rangi. Kumbe mkopo wa hela? Endelea bwana kutafuta nyayo zako. Naona huna jipya leo. Tuangalie nyayo. Nyayo hizo. Wewe endelea na nyayo zako bwana, niache na safari zangu. Twende bwana. Mimi ndio nakuja kuongea, maana unaanza kusema makopo sija kupokea rangi. Unapoongea jaribu kutanua kidogo Kiswahili kieleweke. Unasema mikopo. Mimi nimeenda kuhangaika kule, nimejitoa akili. Mikopo nimepewa, naipeleka wapi? Katika siku zote yani umenipotezea siku yangu. Yaani hapa sina shemeji, nina mzigo. Sasa tafuta bwana. Chukua tochi afu itafute siku yako. Aha, sawa. Lakini wewe jijue. Yaani ungekuwa hapo unajielewa ungejiongeza. Wewe mtu anakuambia mikopo, makopo ya rangi na mikopo ya hela inaenda wapi na wapi? Ongeza kwenye chips tu mtu ajiongeze. Nenda na wewe, ungekuwa kiroba wewe, ungekuwa yani ungekuwa mtu anaenda kubadilishana, ningebeshana hata kiroba cha unga. Wachukue wewe, mimi nichukue kiroba cha unga nikale na wanangu. Ujiongeze akili yako. Na wewe ujiongeze, wewe unatanua sentensi. Sio unasema tu mikopo. Mimi nimetumia akili nyingi sana kwenda kutafuta hiyo mikopo huko. Nimepewa mikopo, sasa ile mikopo kule ndani mimi naifanyia nini? Naifanyia nini na kuuliza shemeji usiokuwa na akili? Wewe unaenda kufanya nini? Akili yako jiongeze sometime bwana shemeji, ushanikela na wewe. Toka huko.